the county of Elgeyo Marakwet. At Kobil Village in Elgeyo Marakwet County, we meet Moi student Philip Kimengich Cherono, age 79, grazing his cows in his only earthly possession. Back then, Moi taught at Tambach Elementary School, also known as Upper Primary School, in the late 1940s and early 1950s, before joining politics. Tokea 54, 55, nyuma kama 1950 namna hiyo, alafu 53, alafu akaendelea akafundisha, sisi akatufundisha. Kufika 55 akachukuliwa na serikali, anakuwa representative ya Rift Valley. He describes Moi as a humble teacher who never canned pupils but counseled them whenever they made mistakes. Tabia yake ni mzuri sana. Kama ujui kitu, sema hesabu ama Kiingereza ama Kiswahili. Kama wewe umelene, ukupata, enda kwake tu, anatengeneza wewe sawa sawa. Anafundisha wewe, anaonyesha wewe njia, mpaka wewe nakuwa sawa sawa. Ndio. Hakukuwa mtu anasumbua sisi, alikuwa mpole, anajua kufundisha sisi kabisa. Ndio. Hata saa ngine anaita sisi kwake, namba sisi chai. As Mzee Moi celebrates his birthday, Cherono has one word for him. President Moi, I wish him the best luck of his years of 95 years. I wish him to be very happy. The humble abode where the retired head of state resided for 10 years between 1946 to 1955 is still standing in the middle of Elgeyo escarpment. Hapa mali tuko ni mali Mzee Moi alikuwa angiishi kama mwalimu. Lois Cheboi, the longest serving school accountant and who is also the current resident of the house, is delighted. I feel so good and so honored to live in the house that our retired president lived. And I was saying, and one day I was saying that because I have a boy, I wish he will take that step, and I will be very grateful, and it is still my prayer. At a spoko president, at least he will be somebody in the government taking that footsteps that our retired president took. Moi anasherekea miaka yake ya kuishi dunia hii, miaka 95. Tungependa kukumbuka yeye kama hero kwa nchi yetu ya Kenya. Sababu mahali popote alipita amesha eseka michengo mbalimbali. Kama Tambach hapa, ametujengea ile administration block complete. Hiyo miaka yake akiwa president ya nchi. Pia ameweza kuchenga TTC College, kukumbuka mahali alikuwa akifunza hapa shuleni. Since his retirement in 2002, Mzee Moi has led a quiet and eventful life. Elvis Kusgei, KTN News, Tambach area.